jambo mtazamaji atumaye ubuheri wa afya karibu katika kipindi chetu cha leo kiswahili kidato cha kwanza kipindi ni cha tisa leo tutaandika barua nataka kuandika barua ya kirafiki nami ni mwalimu wenyu sera wamaidha karibu shabaha malengo la somo letu ni kwamba kufikia mwisho wa kipindi mwanafunzi aweza kufanya nini ufikia mwisho wa kipindi mwanafunzi aweze ya kwanza ni kufafanua sehemu muhimu za insha ambayo hmm? ni insha ya kirafiki barua ya kirafiki ya pili ni kuandika insha kwa mtiririko mzuri barua ya kirafiki barua ya kirafiki ni gani barua ya kirafiki pia huitwa barua za kidugu barua za kidugu hmm? ni barua ambazo huandikiwa jamaa marafiki majirani hmm? wakati watu anda, wanata, ma, wa, samahani wakati watu wanapotaka kuwasiliana au kujuliana hali katika uandishi wa barua ya kirafiki kuna vipengele mbalimbali ambazo zinafaa kuzingatiwa hmm? ili kuandika barua ya kirafiki kuna muundo wa barua za kirafiki sehemu ya kwanza ma kipengele cha kwanza ni anwani pia tuna sehemu ya mtajo tuna utangulizi tuna mwili ama yaliyomo kwenye isha tuna hitimisho vilevile tuna lugha jinsi lugha ama matumizi ya lugha katika barua ya kirafiki twanza na anwani anwani barua rafiki ya kirafiki huwa na anwani moja ambayo ni ya mwandishi anwani hii huandikwa juu ya karatasi karibu na pambizo katika mkono wa kulia ikiwa anwani huandikwa anwani kwa mtindo mbalimbali kuna mtindo wa wima na kuna mtindo wa shazari ikiwa anwani itaandikwa ikiwa wima basi kila aya katika mwili itafuata mtindo huo vile vile kama itaandikwa katika mtindo wa mshazari mwili utafuata mtindo huo huo baada ya mstari wa mwisho wa anwani ambayo kwa kawaida huwa ni jina la mji mstari mmoja hurukwa kabla ya tarehe kuandikwa hapa tukiangalia muundo wa nwani kuna mfano mfano miwili kuna mtindo wa wima na mtindo wa mshazari tukiangalia mtindo wa wima hmm? mtindo wa wima shule up, ya ya tenda bora sanduku la posta tenda bora kisha unaruka mstari moja uende kwa tarehe mtindo wa mshazari ni ambapo haifuati wima naenda kama ime ielekea upande mwingine unaweza tumia mtindo wa wima au mtindo wa mshazari tena kwa kipengele cha pili ambayo ni mtajo mtajo ni sehemu ambayo hutaja jina la anayeandikiwa barua samahani ni sehemu ambayo hutaja jina la anayeandikiwa barua mtajo unaweza kuandikwa ukidokeza uhusiano kati ya mwandishi na wa mfano mpendo wa baba mpenzi kamau ama pia kwa amina hmm? mtajo huandikwa kwa mkono wa kushoto kwenye karatasi kuanzia pambizoni chini ya tarehe chini ya tarehe kumbuka tarehe ukiandika una... anani pale juu unaruka mstari moja unaandika tarehe hapo chini kuja kuandika mtajo itakuwa itaku upande wa kushoto chini ya tarehe twende kwa utangulizi unafaa utangulizi ni jinsi ya kuanzia barua yako hmm. barua ya kirafiki angarau huanza kwa kujulia hali unayemwandikia kumweleza pia hali yako au kumtakia salamu kwa mfano kama vile pokea salamu nyingi sana kutoka kwangu ama mimi ni mzima au je u haligani hmm. Mneta, tanguliza barua yako namna hiyo twende kwa sehemu ya mwili ama liomo sehemu ya mwili ndio inayobeba ujumbe mkuu wa barua ndio inayebeba ujumbe mkuu wa barua pia maudhui yote ama ujumbe wote una, unafanuliwa kwa ukamilifu katika mwili wa barua tende kwa sehemu ya hitimisho hitimisho ni sehemu ya mwisho ya barua machache huandikwa kuhitimisha barua ya kirafiki sehemu muhimu sana ya, ya sehemu ya hitimisho ni maagano baada ya maagano jina kamili la mwandishi huandikwa kumbuka kwa barua za kirafiki si lazima iwe na sahihi ya mwandishi tazame mfano wa hitimisho kuna pia hitimisho andikwa kwa mtindo wa wima au kimshazari mfano ni kama vile kwa leo sina mengi wasalimie jamaa wote ni mimi wako wa wailimu kimodho imeona hakuna haja si lazima iwekwe sahihi tuangalie lugha lugha ipi inafaa kuwa katika barua ya kirafiki barua ya kirafiki huandikwa kwa lugha sanifu barua ya kirafiki huandikwa kwa lugha sanifu nanyookisi urafiki au uhusiano karibu tamadhari za usemi vile vile hutumiwa hivo ndivo muundo wa huo ndio muundo wa barua bm barua, barua ya kirafiki baada ya kuona muundo ama jinsi barua ya kirafiki inaandikwa nwzafanya zoezi unaweza mwandikia barua binamu yako ukimweleza jinsi ulivyosherekea likizo ya astmwandikie binamu barua ukimweleza jinsi ulivyosherekea likizo ya agosti kwa marejeleo zaidi kuhusu uandishi wa, wa insha barua ya kirafiki unarejelea kitabu cha upeo wa insha kwa shule za upili Mutabishwa na oxford university press east africa mwaka wa 211 shukran kwa kujiunga nasi unaweza kutumia maoni mapendekezo ma ujumbe mfupi kwa nambari ifuatayo pia unaweza kwa kwenye kitandazi ama facebook tumia elimu tv au kwenye twitter elimu tv ke